sababu mko pamoja, lakini pia nikagundua kwamba wewe ni binti mzuri, unaweza ukatoka kwa ukaanza kumlaumu Alex, oh si sina mafuta na mmesha ya sawa nyumbani. Nikaona basi nichukue hata haya mafuta ya disco ya 150. Lakini kwa sababu wewe ni mtoto mzuri, unajua kulinga, unaweza sema haka mimi situmiagi disco, baby kia ipo pia mama. Lakini nimegundua mtoto una nafasi pia kugonga ma in your face na kuchukulia kitu hapo, kwa sababu pia una jicho la kugonga wanja, nikachukua na kawanja mama haka hapa. Yes. Lakini pia nikajua kwambisa kabisa mtoto wa kike hawezi kutoka nje bila kukumuta mapono. Nikamchukulia na vest line maridadi kabisa hii. Nagonga mapono ukiwa kule. Eh, lazima unako nagonga mapono unamwangalia moshi ile inatetemeka. Sasa piga huo mwanamke mpe zawadi zote usije ukamnyima moja tu. Hata hapa nikiwakagua kina mama mikoba yenu hamwezi kukosa hiyo zawadi. Unajua nini? Nikavunja dressing table yangu nikaleta kakioa mama. Sasa kwa sababu Alex aligundua kwamba ukishaoa na mama jinsi alivyo na ukarimu namna hii, lazima nguo lazima zitakuruka. Nikaona tu nipite pita fashion nikuchukulie angalau suruali ambayo itakutosha baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo brother, karibu sana. Mungu akubariki sana. Hongera sana. Yes, sana. Na wewe pia unaweza tu ukafungua ili na wengine waone. Maana za mama si nimefungua si eti? Fungua basi na hata na wao pia. Basi. Waonyeshe maana mimi natoa zawadi kweli kweli. Studio, tende taratibu wakati unajenda kwenda kwenye sasa.